Bwana vipi inakuwaje? Na inasemekana kwamba msanii Bahati akona chawa wake, okay? Kama vile kule Bongo Tanzania Diamond Platinumz akona chawa wake, watu kama Baba Levo, kina Mwijaku. Sasa Bahati inasemekana kwamba kuna watu ambao wanajipendekeza sana, wanasifu kila kitu ambacho wanakifanya, lakini pia most of the times wanapost picha katika mitandao ya kijamii wakiwa pamoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kila kitu ambacho Bahati anakifanya wao wanahusika. Na katika mtandao wa Instagram, mashabiki waliweza kupoint out kwamba DK kwenye beat ni moja wasanii ambao anaonekana kwa mara nyingi akiwa na Bahati, anapost picha nyingi sana za Bahati katika page yake Instagram. Na baadhi ya mashabiki wanafeel kwamba ni vizuri kushow love kwa msanii mwenzako, lakini pia wengine wanasema kwamba amekuwa chawa bwana, sababu kila picha ni Bahati, captions ni kusifu Bahati na vitu kama hivyo. Na shabiki ama huyu shabiki aliweza kuacha hii comment katika page yake ya DK kwenye beat, na akasema chawa Bahati, alafu DK kwenye beat akarespond na kusema ushawahi uliza mamako mbona wewe ni mjinga kiasi hicho? Kwa hiyo inaonekana kwamba msanii DK kwenye beat hakufurahishwa na hiyo comment, na as they say bwana, ukweli huwa inauma sana, na watu wakawa wanauliza kwa nini akuwe upset, kwa nini aweze kukasirika sababu ameitwa chawa Bahati. Lakini kule Bongo watu kama Baba Levo washawahi jitokeza na kusema waziwazi kwamba wao ni chawa Diamond Platinumz, na wameanza kukubali hilo title. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.